wao wako witnesses, wale wa Red Cross, wale mashirika tofauti. Baba, karibu hapa. Tuko Shakahola, tumekuja kama wenyeji viongozi. Mimi Mheshimiwa Mbeyu, mbunge wa jimbo la Kilifi. Tumeandamana na baba tangu asubuhi. Alitupa taarifa anakuja leo, ikabidi tumngoje na tuje naye. Tumefika hapa, tumeambiwa vitu tofauti. Viongozi wamekuja hapa, wakiingia kule ndani, wakishuhudia, wakiona yale makaburi watu wetu walizikwa na Pastor Mackenzie na watu wake wa mkono. Imenifadhaisha sana. Komanda wa hichi kituo anatuambia, anasema hatutaingia. Baba Raila Odinga ni kiongozi wa kimataifa, kiongozi wa Kenya, anakatazwa na ofisa, anasema yeye anasema hatutaingia. Waandishi wa habari wengine mlikuwa hapa, tukamwambia atupe, ni nani mwingine anaweza kutupa ruhusa? Baba ameshinda pale. Masaa mawili anapigia waziri wa security, Mheshimiwa Kindiki, ngoja na consult na consult. Paka saizi Kindiki hashiki simu ya baba. Ni nini mnaficha? Serikali ni nini inafichwa hapa ndani ya Shakahola? Nilizungumza kule bunge, mulijua watu wakastavishwa hapa, wakakosa chakula na maji, wakafa, wakazikwa, hamukusema. Leo viongozi tumekuja, mnatukataza kuona yale makaburi yalifukuliwa watu wetu. Ni nini mnaficha katika Shakahola? Uhusiano wenu na haya hizi maiti na Pastor Mackenzie ni gani? Mtuambie. How do you refuse Baba Raila Amolo Odinga to come visit this place? What is it? Mimi kama mama county, ni nini mnanizuia nisiingie? Maana nilizungumza pale ndani ya bunge, viongozi nyinyi wa serikali mnahusika. Na leo mmenionyesha wazi mnahusika na historia ya Mackenzie. Hamwezi kunikataa.